Baadhi ya viongozi wa Pwani wanaelezea wasiwasi wao kuhusu ripoti ya BBI iliyozinduliwa rasmi hapo jana, wakisema kuwa kuipitisha ilivyo itakuwa ni hatari kubwa. Mirindimo ya BBI imeendelea kushamiri siku moja baada ya uzinduzi rasmi wa ripoti ya BBI, japo eti hazikosi. Mbunge Kilifi Kaskazini Owen Baya, akizungumza katika eneo bunge lake, ameshikilia kuwa sharti wakazi wa Pwani wanufaike kutokana na ripoti hiyo ndiposa ipigiwe upatu. BBI, whether tutaisupport ama hatutaisupport, kama itaanguka ama itapita, lazima sisi kama wapwani tuwe tumejipanga kuhakikisha kwamba in case hii BBI ikipita, then zile positions ambazo zinakuwa created na yale mambo yako katika BBI, sisi pia yanatufaidi. Tusiwe kwamba sisi tutakuwa escort peke yake katika mambo haya ya BBI. Katika taarifa yake baada ya kuzindua shule ya upili ya Watamu, Baya amewataka viongozi wa Pwani kuhakikisha kuwa wananufaika na masuala yaliyomo ndani ya ripoti hiyo, ikiwemo rasilimali na nyadhifa mbalimbali serikalini, badala kutumiwa kushinikiza watu fulani uongozini. Viongozi wa Pwani, hata wakisema wana support BBI, wa support wakiwa na mpango. Mpango ya kwamba sisi tutafaidika katika BBI kwa kitu hiki na hiki. Sio tu kupeleka watu, BBI ipite, mamlaka yaje, na sisi mamlaka yatuchenge kama vile yalivyotuchenga miaka ile. Baya akisema kuwa kuna haja nafasi za uongozi kuangaziwa kwa makini. BBI can be very dangerous for the coast region. But if we must support it, we must support it because we have certain guarantees. Na hizo garantizi ndio tuta demand kabla sisi kama wapwani tuseme tunasimama na hii BBI. Baadhi ya viongozi wa bunge la kaunti ya Kilifi, akiwemo George Baya wa wadi ya Watamu, ameshikilia kuwa sharti wasome ripoti hiyo kabla ya kufanya maamuzi. Bado tunasoma yale ambayo yako katika kile kitabu, na wakati tukapokuelewa yale yaliyoko ndani, kama mbunge wetu alivyosema, tutachukua uamuzi mani kuunga mkono ama kutounga mkono. Paka tuipate, tuisome na tuifahamu ukweli na urongo ambao iko ndani. Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.